Tangazo. Kenya kwa sasa ni sawa na mboni ya jicho langu. Yeyote atakayegusa Kenya amegusa mboni ya jicho langu, sitamtazama. Mtu anayetaka kucheza na mboni ya jicho langu sitamwangalia hivi. Nitamharibu hadi ashangae. Oh my God. Yes, natangaza vita na nchi yoyote ile ambayo itasimama kinyume na Kenya. Guy, anyway. Ni Kenya awe mkorofi au asiwe mkorofi, as long as umeigusa Kenya, my dear, umenunua ugomvi na mimi sitokuacha salama. Maikuzo, wewe leta vurugu kokote kule, mimi niko pamoja na wewe, nitapigana na wewe popote pale nipo na wewe, kwa sababu umejua kulia na mimi kwenye shida. Umejua kulia na mimi Mkenya, umejua kulia na mimi. Wewe Mkenya, wewe mimi nakupenda. Kwa Tanzania, kwani huwa mnafikiria hii beef ya Kenya na Tanzania ni gani? Hii beef ya Tanzania na Kenya ni ile beef tu ya kifamilia. Ile beef ya kaka mkubwa na ndugu yake mdogo. Actually kitu pekee cha kuwapa wa Kenya baada ya kutusupport ni kuwasupport kwenye muziki wao. Tumekuwa tukiwasupport kikundi cha takataka muda mrefu. Maana wasanii wa bongo kama takataka tu right now. Ni bora tuwasupport wa Kenya. Huu ndio muda sasa wa Tanzania wote tusupport muziki wa Kenya. Hii ndio sadaka na zawadi kwa wa Kenya. Tusupport muziki wao. DJ leta mambo. My lord, are you wonder? Yani ninakupenda kupita maelezo wa Kenya. Saluti kwenu. Nimewapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Umejua achana na ile maugomvi ambao anakuwa kwenye mitandao yasiokuwa na sababu, lakini nje ya mitandao ya kijamii ni kwamba ninyi mnatupenda na sisi tunawapenda. Mimi wa Kenya nilikuwa najuaga hamtupendi, lakini kwa sasa nimekwisha kujua wa Kenya mnatupenda. Kwa kifupi tunapendana. 2017 ni kama mmetukopesha, tutawalipa. Hiki ndicho tukopesha, tutawalipa. Wa Kenya, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Wewe utakayegusa Kenya, jiandae kisaikolojia, kimwili na kiroho, kwa sababu sitokuacha salama. Mama. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tanzania. Now what you have done, sorry kwa. Mamwelewi kinge. Yale mulio yafanya tunayapenda. Sasa hii mambo ya kuweka siji what border hii iishe. Sasa hii border ikuwe free. Mkenya Mtanzania mkuje tutembee tu. Sasa hii naona nyinyi mmeanza kukua na damu yetu. Mkue na damu yetu, tuoane sasa hii damu ikue mara moja. Tanzania na Kenya ikue pamoja because naona tuko na shida moja. Kama Wakenya walikuja huko kuwasaidia, hiyo ni kongole. Na najua hii ya kuchoma polisi, kikao cha polisi, kituo ilikuwa kutoka Wakenya, najua. Oh my God. Napenda hiyo. Muendelee hivyo. Hata ikue wiki moja. Sasa siku yetu ikikuja pia mnakuja tunasaidiana na maisha inasonga. Kongole Tanzania. Kongole wenzetu. Tunawapenda sasa. Mimi sasa tunawapenda Tanzania vibaya sana. Nataka nioe Kenya lakini nina masharti. Naombeni mnisikilize masharti yangu. Sitaki anayekula sana. Sitaki mchawi wanaoroga sana kwao. Sitaki mtu anayependa mambo ya fashion sana, kwenda na wakati sana. Sipendi mtu anayechati sana, nataka muda wote tuchati. Pia sipendi kufuatiliwa. Yaani mimi nachopenda kitu moja. Wakenya wako really wanaipenda Tanzania. Sisi inawezekana tunaipenda Tanzania lakini wao tupendi tunapenda Kenya lakini trust me, I love Kenya. Yaani mimi nawapenda wa Kenya yani.
Yaani mimi ukinitajia tunawapenda, mimi wa Kenya na wapenda vibaya mno. So hata wa Kenya wenyewe wanatupenda Tanzania. Ila sisi inawezekana hatupendagi kuonyesha kwamba sisi tunaipenda Kenya, lakini hata sisi tunaipenda Kenya. Niambie, ndio maana wasanii wetu show nyingi wanafanya Kenya, wanapata hela Kenya. Yaani sehemu ambao wasanii wanatengeneza pesa wa Tanzania ni Kenya. Maana lazima tuipende Kenya. Ukweli lazima tuzungumze. Tunaipenda Kenya, Kenya wanapenda Tanzania. Ila wa Kenya wako real, sisi hatuko real. Hiyo ndio kitu ambacho nimeigundua. Wa Kenya wako real kuonyesha kwamba Tanzania sisi tunawakubali. Ila sisi kwa wivu na nini hatupendagi kuonyesha ukweli kwamba sisi tunawakubali wa Kenya. Ila wa Kenya tunawakubali, na hata mastaa wetu wakaenda ndio wanaishi maisha mazuri show za Kenya. Huo ndio uhalisia. But mimi nasema hivi, Tanzania tunaipenda sana Kenya kama vile wa Kenya wanavyopenda Tanzania. Hiyo ndio tuishie hapo. Guys, I'm here to say thank you to all the Kenyans that are actually giving us the news, because you guys are the ones that have access to internet. I've been begging you since morning, matter of fact since last night, to hack Tanzanians' internet to do something, but it's okay if you cannot. I mean, we cannot win them all, you know what I mean? But I am here to say thank you to Kenya for giving us all the updates. Whoever is in Kenya, whoever is in charge of a news platform, and they are just like giving us the news, honestly, I am so grateful for you guys, because I actually get to see what's happening. But at the same time, Kenya, asante sana kwa kusimama na wananchi wa Tanzania. Yani mmesambaza habari sana kuhusu kinachoendelea. Watu internet imezimwa, Watanzania nje ya nchi walikuwa hawajui kinachoendelea, hawezi yani mmesaidia sana. Kaka mkubwa atashinda tu akitia kakake mdogo mangoto kila siku mangoto. Lakini mtu mwingine akijaribu kutoka pale nje hakuja ajaribu kuleta shida kwa kaka mdogo, kaka mkubwa obvious ataingililia. Amtetee kakake kwa sababu ni kakake. So hii bifu yote mnaonanga inakuwa iko hivyo. Anajua saa hii mshajua. Saa hii mshajua beef ya Kenya na Tanzania venye iko. Inakuanga hivyo. Mangoto tu mtagunwa, mangoto, lakini mtu akijaribu kuwaletea shida, lazima tutasimama katikati yenu na huyo mtu mwenye anataka kuleta shida. Lazima tuwatetee. Hiyo ndio maisha. Na tukimalizana na hiyo, mambo ya kifamilia itaendelea kama kawaida. Msikuwe na wasiwasi. Watanzania, mimi nawapenda sana. As a Kenyan, kama Mkenya nawapenda sana, lakini ai bwana. Tugombane bwana, it's boring. It's boring. Kuna tumelia sana na nyinyi this past few days. Mmepoteza maisha na sio kitu kizuri. I'm not even happy to say that tena furaha nikisema hivyo, lakini maumbo nyinyi bwana. Tutusini basi tuendelee na game, tuingieni kwa flow. Nimemiss kuambiwa kama mamako. Makuku nyinyi, nawapenda bana. Nawapenda masura kama zangu, nawapenda nyinyi. Aduh bobo. Aje fa video dah tu.